Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online kaka Jambazi TV. Wese jaona online kaka Jambazi TV. Unafuatilia kaka Jambazi TV. Yes, ni 42101 The Golden Voice, kaka Jambazi on air. Kama unavyoniona hapa, niko na Binjasi, ni pamoja na ndugu zangu. Ni wengi sana kama unavyoona, mtajua nini ambacho kinachoendelea. Vijana wa Bowling Green, hapa ni Bowling Green Kentucky. Kuna watu wazito sana hapa ambao tutakwenda kuongea mambo wawili watatu tu. So tuko na Binjasi hapa, kwanza hebu karibu. Yes. Kikweli bro, kwanza nashukuru sana kwa sababu hii hapa sikutegemea kikweli. Vijana wa Bowling Green, vijana wangu, vijana wetu, ndugu zetu. Kiukweli big support ambao wameonyesha kwa siku ya leo kwa maandalizi ya EP yangu ya AEF ambayo inakwenda kutoka mwezi Desemba mwaka huu. Kiukweli nilikuwa niko surprise sana. Kiukweli nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana. Yani sijui kama niseme nini. Yani nawashukuru sana guys. Yani sijui yani nianzie wapi nimalizie wapi. Kiukweli hii hapa ni big support kubwa sana. Sikutegemea my brother. Sikutegemea kiukweli. Wana upendo wa dhati, support imetoka, nafikiri clip za video zipo, mmezirekodi na zitaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kikweli vijana wangu, vijana wetu, kaka zangu, kikweli yani mni surprise sana kikweli. Nawapenda sana, pia nawaalika karibuni Georgia tuje kusherehekea EP yetu kwa pamoja guys. Yani sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi, lakini uwepo wenu ni mkubwa sana na support yenu isishie hapa. Yani bari nimeshiwa. Nimeshiwa bro. Nimeshiwa bro. Hii ndo Bowling Green. Bowling Green oye. Bowling Green oye. So hapa tupo na Killer Boy. Tuko na Killer. Yes. Nani? Ashake. Ashake. Ah no man. Hapana. Ni Mungu Boy. Mungu Boy. Ah bila ka. Ni nafanana Ashake. Yes. Yes. Right. Na kwa ulivyomwona bwana Simba Bin Justin amekuja kwenu kuongea mawili matatu, wewe umejisikiaje kwanza? Kwanza mimi I don't know, ni surprise kubwa ambayo huyu jamaa, huyu brother ametuonyesha for real. Because huyu brother nianzaga kumsikia toka sijafika hapa US. Jamaa ni star mkubwa. Na katika watu ambao nilikuwa na wa appreciate kwa mziki wao na kazi yao, kwa sanaa yao. Huyo brother yum. So Abila like alifika Bowling Green. That's my first time kumiri man. Yeah. Kumbe. Yeah, for real. Ndo marango kwanza kumuona. So ali yani ni mtu ambaye ni mcheshi kwanza. Ajali ile yake Carol, so yake nani kile kipao ambacho anacho, ile brand yake anaiacha. Anajali watu. So anisalimia, tulikuwa fresh, anasalimia kila mtu. So, alikuwa fresh naye. So na alituambia, alisema ko iko na EP. Kasema brother una EP na kuna baadhi ya ngoma niggas, kuna baadhi ya ngoma nishazisikia. EP na mawe nyie ogopeni. Niggas, EP na mawe niggas, EP to stay tuned. EP itatoka December, to stay tuned. Bowling Green, we stand with Big Justin. Subscribe YouTube inaandikwa Big Justin KS. Yeah, killer mposa. Yeah, so leo nimefurahi sana kukutana na Big Justin. Nilikuwa namsikia sikia tu, nilikuwa basi sijakutana naye. Leo nimesikia furaha sana yani bro. Appreciate. Yo, EP yako kuna ngoma fulani nimekubali sana ile bro. Ikishawezekana special tu kusupport audio Gaja Kibles, Gaja Kibles, naweza nika support hadi video hata mbili. Mposa. Mposa. Pafi pafi down down down. Nyo. Yes, tuko na kaka hapa. Kaka mkubwa. Naomba utie neno labda kwa hili swala ambalo linaendelea hapa. Yeah, kwa majina mimi naitwa Nengwama. Yeah, majina naitwa Nengwama, Le Vorvest Lancé Perfect Boy. Yeah, nimeshukuru sana kumuona Bin Justin, ndo premier fami kumuona. Maana nilikuwa namuona tu mtandaoni, lakini kumuona live ndo leo hivi. Yeah, nimefurahi sana kumuona kwangu na
Sauti sana. Nimefurahi sana tu kwa siku ya leo. Nimeona kama siku imeendea vizuri hivi kumuona. Yeye yuko mcheshi. Sauti sana bro. Maana ajivimbishi kama wengine. Wengine hivi angekuwa hapa ungekunesha uko hivi. Maana kitu gani nimemshukuru sana. Be just. Yeah. Ndio hivyo tu ndugu zangu. Na hakuna mwingine kama wewe. Maana sina mengi ya kuongea tofauti na hiyo. Yeah. Stari, na bila kusahau jina langu mwisho naitwa Tabinjwa Tabinjwa kena onge. Yep. Uko stara kabisa. Yeah, yeah, yeah. Yes, yes, yes. Jambo. Kwa majina naitwa OG Kendrick. Mbele yote. Kwa majina naitwa OG Kendrick BGKY. Mbele yote kwa nasema kwanza karibu sana ndugu yetu B Justin. Karibu kwetu Bowling Green Kentucky. Njo mara yangu kwanza kukuona hapa hivi. Na tuko tayari kukusupport kwa kwenye shida na raha, kwenye EP yako, tuko tayari na kushare, tuko kama group mengi na nasi yetu, tuko tayari kusupport na tutakuwepo, vijana Bowling Green, watoto wadogo tutakuwepo hapo kwenye EP yako hiyo siku, asante sana, na Bowling Green. Tusikie mzee, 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 sikie mzee. Bwana nimeshukuru sana kwa nafasi hii niliyopewa. Na mimi kabla sijaenda mbali kwa majina mimi naitwa Official Mr. Right maarufu kama Otega. Na nimefurahi sana kukutana na ndugu yangu B Justin hapa. Shukrani sana. Na kiukweli ni jambo la heri sana kukutana kama tulivyokutana hapa na watalii wenzangu wa Bowling Green Kentucky. So mimi sina mengi sana zaidi ya kusema kwamba tuko nyuma yako tutakusupporti mapema sana ya, mzee kwa hali na mali so ya, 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 ya. Na kingine ni kwamba mimi kama mimi mnavoniona hapa mimi ni CEO wa kundi ambalo linaitwa wazee wa Bowling Green. So cha kuongezea ni kwamba tutamsupporti ndugu yetu sisi kama wazee wa Bowling Green. Na vile vile ni nachoombeni kwamba mjitahidi sana msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. So kwa hivyo ndio hivyo jameni. Tumsupporti ndugu yetu. Yeah. Ni msanii mkubwa tu. Yashapiga hatua nyingi sana ila tunachokihitaji sisi kama jamii tunahitaji kumpushi ili afikie malengo yake na kututangaza zaidi kimataifa. So asanteni sana jameni. Huyo mnaye muona hapa kwa majina yangu kamili najulikana kama le patron voyou trillionaire en dollars l'homme qui n'est jamais manque d'argent les jeunes patrons voix baisse voix d'homme mume wa mtu pro max. Yeah. Nimesimama hapa kwa nia moja tu la kusupport ndugu yetu B Justin kwa IP yake anayoandaa pombeleni. Nikali mzee. Ningeomba tu kwa mashabiki wanayezidi kumfuatilia ndugu yetu wazidi kumsupport na kwa kazi njema maana msisahau kukumbuka kwamba IP ni kali sana. Ameandaa vitu vikali sana. Yaani kuna kitu ambacho tunakuwa tunajisahau sisi kama ndugu zetu kwa jamii yetu sisi. Ni kile kitu cha kuhusu support maana kuna watu tunakuwa na dharau hatuwezi tukasupport mtu kwa malengo ambayo anayoyafanya ya hapo mbeleni. Tunaweza tukaomba support kubwa sana ili tuweze kumuendeleza ndugu zetu. Ya ndo hayo tu. Thank you so much. So hii EP inaitwaje tena brother? AEF. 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 So kuna ngoma kali. So mimi kama Yankila secretary wa watoto wadogo. Nishamuuliza mchungaji na wangu Raj boy from Georgia. Amesema kwamba watoto wadogo wanataka kufanya collab na Bin Jansi. Tumemuomba yeye ataongea na bio yetu. Watoto wadogo tunataka collab na Bin Justin. Yeah. Hello. Master. Mara. Sema nimeshukuru sana hapa. Yanao hapa ni monster. Ni monster bin fara kipusa wanyo au Nairobi wanyo sisi tuna furaha sana nyingi sana tena kumsikia brother yetu hapa amefika hapa na hivi mdau tupo Robin Road ya
tumekuja hapa kumsupporti, maana ana EP yake ambayo inatoka hapa Desemba tarehe 3. Ila naomba watu wote tumsupporti kwa sababu ni EP yake ni kali sana. Hapa usa hakuna EP tofauti ya kwake hapa. Ni Desemba, Desemba tarehe 3. Bidachini. Shukrani sana brother. Mkali sana bro. Shukrani sana bro. Yeah. Nakubariki sana. Faster. Wewe. Yeah, yeah, yeah. Mnye chusa. Punguze ni sauti. Yeah, yeah, naituwa kwa Bukujelo mnye chusa wa anyo, so. Undo wa anyo uyu. Yeah, yeah. Sitongia mengi, mabraza asha ongia yote. Ko, msubirieni yo EP, December, tunakaribisha. Shukrani sana. Mwanangu, mwanangu, chukua, chukua mic. Set, set. Yo, Fashion. Yo, kwa majina naitwa Sang of Fashion. Tupo kule tupo Bowling Green like. Tumepata ndugu yetu hapa amekuja kutusupport ambizia kuona hapa Kentucky Bowling Green. So tumefurahi sana kwa ujio wake kwa sababu unajua mtu kijilia kwa ndugu zao waga ni vizuri sana. Kwa hiyo tumefurahi na maombi yake na tumeyasikia vizuri sana kwa sababu ni kitu ambacho yeye amekuja kujilia kwetu, inatakiwa tumsupport ndugu yetu ili tumweke sehemu nzuri sana. Kwa hiyo mimi nitasema kuwa tumefurahi sana na tumeridhika sana kwa maombi yako kwa. Yeah. Poa bro. Ari. Ndama hicho. Ndio. Ongea mwanangu. Mimi sinaweza kuongea. Maongezi yangu ni kwamba namkubali Bi Justin. Sana. Justin anakuli sana tena sana. Ndugu yangu sana Bi Justin. Yeah. Naitwa Hamisi au Sam Hamisi League. Wengi wananifahamu hivi. Wengine wananifahamu kulutu jogoma hata na kwa napiga bass. Na kuimba. So Bi Justin ni ndugu yangu. Na standa kindogo. Naenda kishabiki. Sawa? Wengi wameongea. Lakini kwa ufupi acha mimi ni mzawadie nyimbo mbili na kiasi kidogo. Support man, that's support kubwa hiyo mwanangu. Asio mwanangu mitaji boy. Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. Wewe sijaona. Online
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.